Creatives, kuma otisi medio, otisi radio live. Wena ke mwene bench, mutezia wa maweo. Na ekatu ikadhimbali, ekani ya mutezia atu zote mbenji ni pia. Musaizi mwendoa wa otisi media, otisi radio, na mutezia mawe bench. Nena mudocha, umu ndetuweba na ukewa wito, umu ndetuweba tuweko na. Na mwono umuweze meza piyo, mudita mungu, lije aewa, endi ni mwaka, na ni wazi oka. Is back with a bang. Na kati yonge, endi ni saa kei mwene. Mwene gina sake mwene kina na ndo kuza kuna story na ke tikaribu sana sake. Asante sana. Majambi makonde tumono. Majambi kwa mbio comment mwanda. Hapo men. Dio dio one. Sake kwa gedi ando matabie eh why ba na uma ye chao ambo magedi ambe. Ah mwezi kesi. Baba kwa kwa matu. Gogo gogo kubio mwatu hapo. Matu kwa zuko mume ni meze tata. Yeni opo tia ndipo thoko saingi ni ngutumea no kangetha ne ine ndabu saingi ni tha athereva ndipo ni kala saingi ni no kati waweza kutumea ne ngi kala au ingi okambo inuka ka kala ngo ke dia we ine ndabu lakini na ingi kwano tipo mena eh yeni opo ndi ane so you are back yeah I'm back hoi binda yo ndani faile bo ilo ido yenda eh ilo ido yi uimbe nda wa ilo mpita binda yote kasema ngoka Jambi kibambi. Usakei ya tuti ila story. Nusu nusu bae wale na kuka katu mnye mbea. Na kitu mati langane diya nusu nusu nusu. Story ya mbea ya iya. Ya nipu wacha ya mbea ya iya. Tuwa nene. Ya iya kisili. Ya iya kisili. Tuwa nene ya mbea. Antone kisili mungo. Ehe. Atoka ya mutaiti. Mutaiti ya. Atoka ya kilu. Lakini siwa vei ya athela. Lakini nengi yuti yivona yengi. Speaker.
Na wana kola kuyechu. Ino na kanisa. Na wazi wakandrink.
Nambia drink. Get out, Sama. Thank you.
Twende. Potential,
Never did know what I said. No, I gave you an order in the Aldina. My girl, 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 Okay, the
Tu as un sac qui la mundu wa ova na kwa pia ni la wa ova na ni tu as un aimu on a ça ingi no on a no tu tembea on a kundo kundo tu tembea ni na kwa na kadi tu katika negotiation ya la ni tu aiga na paima kosa lakini ima kosa na yala juu mundu eko ibi la baba ake kata akaba nulo ando manipulate mosa ni ando manipulate kwa mosa ni ando ingi ni mama ni ane na adi kwa mosa ni direct nengo negotiation rozambesa ni lakini nao yu kundukula serious platform, serious kanambi companies na nini maya ndetondili na Musa ni direct manager niki, Musa niye, ni unenge example ya Musa ni yu mundo kwa ako miha yu kuna show ako yu mashow yu saa kumino mwe yu ya la ako neta nao sa yu management ni maripoti yu bisi na meendo kwata reports uwezi yu mkoni ya methi ya mteja lakini wadhani uwezi yu manager ya kalasimu ya kaya wante yeah, yeah. Ni always. Anu sio. Secondly, you on our roses ya on Andwama sports. Ando on managers, on Andwa footballers. Kona mtu na Ronaldo e club cha Manchester United. Lakini kando ana manager wake private manager. Na kwanza yule manager wazu ni wao yu on an was strike ya deal. Cha brands na nini hizo cha brands ya endorsement na nini home and they to make more money extra money mundu aza kuwa management aina ingilo wewe ma wetu manager mbona manager ina mundu wako yupo anga na sana mbona wako yupo anga ya dance na ku hotel na arrange hapana you manager you zina arrange kwa mfano manager ni mundu la you tu ibaye kwa mtu asi yeye ndio kwa management tu ndio kazi tu kuni primaries tumate a certain nini idea tumeenda kupromote balozi and on balozi ni za wana tume na tume azume ndio ya simba si amo demba tu tuenda saki ya doni brand ambassador wa balozi na yule tumea saki ya hivyo iko na garden kana Kitonga resort na mama toka na my sponsor yule mimi mama ya kuiva yule saki kwa leo na mama toka na product sio na matunda sio na mabana is my brand that even na maila ndio tunachukua social media sio kwa nipa platforms sio na hito pia nondo na hito ni katika management ya nini na hito Twitter as your brand unaweza kuelewa kazi ya na kuna hapa ya kai wangelimba kuna bando kwa wangelia na utaona branding ya kuyamba namba tio tuko tu hapa bado ikitoa mwa yule ndio kwa new brand ambazo ndo wangalizi yake tukandi utaizi angalizi ona na nini ya lakini kama kuzagio kuna hapa kedha hapa mbana ya Blue Sky Motors na contact zao na we facilitate zake ndote za angali muove transport walo kanda kuna ni ukanda na angali ile kama tu hapa na kila sio na kila sio zika uma hapo sasa hapa kwa commission na management ndio zoi kwa commission that is another one na singe na inge na inge na inge ibi ndaya mo ibi ndaya ya nini ya mbe ya nima tuona green life tuto meza kita mprenda base na kula kondo ka dai kuna tete tuka dai tembe usio ndo ndo ala metu kezi una imi na naye na ni ma chao ma ni ai mi ndo ima na ndo ima ndo hizo lakini ndo ibi kota green life kwa ndanzi ya kati wiko mfano mwikola uka agugo na tuweza mwonda ni chako kwa uwa eke ndo kata hii ni puti na hii ni puti wa kwa na waya men uwe kile kane na waya men I love you yes you see ndo isi ni possible na ukamba industry yunu ni nene piyo na kwe opportunities mbingi mwono itene at the same time management yunu ni yeza kula yumba disi ya kaza kisi yunu kwa zasi yeta wa mitandao na yunu digital na kila yunu dodo una shop hatu hei market kwa zisi yake link zisi yake kwa itabi yandu kwa huni sindo mbili kwa nakuwe kwa kona saki atuika somebody na saki uka sabote ya yu katika retirement ya uka kena hamesa ona gedi ona wewe ilo tena utena bandu kuna wathi wewe mtanzu ili kwa kwa nangika na wewe uza na hilo tuweza tukwa ngejiro kwa sabote hako kona okazi umu wa mande ibe kia kati umu wa wewe kwa mande nesawa waiba waiba vena zena. Anyways, no idea if it was suggested. It is a big job, man. Guys, don't comment. But I comment section. But as I go moving, I job where comment. You have to address that. Get you. Ah, now I'm going to make a kahina. Oh, make a kahina. Negative. Go, go, neng.
kitane ndoka hai namba ile Binge, see, that's even a management. But what you know, it's okay, they are more to go and get me. Like in my mamma, they are now in Ake. Mammy, no, but they are now in Ake. In go, you're lying to Papa Norman. Then get a Indian, or I get a jambush. Back on Monday, or you did as I give a massacre, and I want to come to work again and get a cabin guessing. Cacomi. Megabin guessing. You and Jones, that you don't know about Gungo. They talk to me. They can be honest, sir. They talk to me. They were talking to me, Meg and I will have a way in direct. No, look at the milk at the room, which is an alazar. Is it a younger woman? I can contract just a I left with a Gita. Tita saw Trino, a motorinator in one inake. Namusel Wawakat one besser. I yon and I did Tatia Kawaka. You were Motamboleka. I am Motamboleka. Like you have a woman who is on Waker. You have a woman Waker. Oka Akakia. Like next year, go home Simon next week and next weekend. Next week, okay. I agree. I'm next. Ne motoa anga motoa anga motoa anga motoa ne anga diwa ne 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 asaita zone ne dhani ona tumba undo tu da o ko nza o kede andi kalante na kaino ke o ke o mukuko na eloi wendi kwa juu ingi tadi metenge me ya mu nono ndoa mate na zoe we na mtaja no wadi lagi ne juu undo ne motoa tuai yu obika saa kumi na ile na manda kwa kwa libi obio undo tunda manda mu undo unge di mo ya kana di mo ya dioka dioka Thank you.
Na mwe hapa ndio ingetoka concentrate na chama kimoja.
nondo yu wona weke empathy akupa noti kengi ba yu ike kyo kai ka kwa no ne reused kyo kenge ja bingi ne content no kyo kenge to mo do mo ja lo si sondo mo ilo bingi react bi nondo jo na ni no and I na login details ne a bingo ne ta bingo ne mundo na or ne email na login details na bengine ona line ona weke ta yo na get 2014 to talk to see what go kelika Vazio com aquele cara, abre que dá para mim, isso que eu tinha daí cara, para saber tipo para cada coisa, quatro na bela, o amigo tá na jo, para tomar já tá com dinheiro, para cada coisa. Eu já ia que a minha aqui na cabingo aqui. So aí no real de transição do room para isso, não do expert do YouTube, de transição do room para isso. As possible para mim na live show. Não do para não do you, o que you, não do nendo qual de coisa não, que colher, não do YouTube eba, e think. Ti lazima bado okay ya videos ya badhi no perform ya na wewe una cameraman wako una good management una cameraman wako ule ukoza wewe live stage na wamina show mbegwe ki ya video ya na demeki ya na ndo mpinge you know weke ya hemo lakini atrike ya na ile utapania ene performia wiki atito tena ile kwa ndiko hata uperformia bana hata yule unataka uperform leo ndio ndio zuka za task zake ma live performing at Netherlands malele unabingi wa promote wa na pia unanua promote klabu kimu ndio mundu kwa kwa YouTube ama kumbo performia Netherlands na gana in Netherlands na customer mambo ya bonga leka kumbo makoni kwa YouTube na gaya tusi atende anondo we na faida kwake atio mendei na zote na ndio kuna noa kwa ngala msala na ndio declare to release na ndio na ku manage nondo ku manipulate you are going to manipulate ya mazia mendea amwe moka makeba mena ofza my love my love mena mena hopes mena ugeza kuda ona matia advertise yete aina imeenda meta sake yo munde na menda usuje usuje ene oi na yo ya mayeke tani pa june ki looking grow ya my little ki andi pa tima ku print posters ku mitandao makazoka promosa tukoka wadhani show wane kwa mfano wane wa weekend na tuibatu kamboke ne ne na ya mashambiki makati ku ya masake mashambiki malazaro na Shabiki mama disasenti wadhan that to the captain's lounge to come near about to the one live peke yake una ile ndiko zangu mbao mile to kwa una kwa sababu una that ile to kwa na kwa ndiko zona ndo 50 mile to kwa kwa and then the day ndo asmo kwa bubu mwene ona auzuzi na adiba ka ndani atete ya kwa sales pia sia kuitea lakini pia mwe ya ndumia na mzee na kwa makaza kwa tuta za kitu na hiyo omena ya tazizi sasa hiyo ano komoni za kaunda nzobi tetu kazia ya baisa usia kwa sisi simona kazia so nini you boy go management ile kila ndo era mota benye baba ndo ndizo manage mundu na aitwa kilabu na bado kilabu kia mota there in terms of marketing to low market the event in terms ndo in terms conditions to market na new market ndo kila tu sisi bani biashara we doing business together so to kila mundu and their part no ze management you value yet I value chao yuko kubebe mundu wangu longo longo kono munde ya ukaone boko kina klabu kwako kwapo wewe paingo mundu wezi ona customer imwezi yake regular itee lazima kana wewe kwa umo na zito na dikuna kwangu lakini kama ni waambie market ne aka ambogwe kia poster pa huyu tukazika tukaya poster mtandaoni na droga break mnene yuko kwa Facebook yake na followers wengi mwa kwa kwa na followers wengi na kwa kwa na followers wengi tushete nushete wa nushete na tuweke nene na kila video tukwe kachuma kiu otuemi na tuwe mention kana ndio mtika ni amusaisi kana wataanza tu kuleba na saki pande kwa hiyo hizo ni value la hata wa management na wazo kwa ndani tu kuna hii ambayo ange simu direct wewe tuweke kitu masaku fulani wa kwa roba eto hata pe mula roba ila roba hiyo mwita wa Maria ni wa Maria tuwe masaku pana wewe ukipenda hata ni chocolate kana ni lakini maeto hiyo hiyo tuwe na kia nita ma friends make na it's about networking no roses ya pio usio the management unai kwa watu waweza pia na mzalo wa kuongeleka na of course management ndo ni kunia uya ni watu wa commission kile ndicho kile kichao kile kile wewe ndio wewe kwenda au leta kuja wewe ndio na ndwangi ndio kadanda yo ndao kadanda you see na udan data na mepa kwetu bingo wazote the huko na baadhi ni mlolongo Mombasa road wambio kuna Mombasa love you Mombasa
Nakuru nakuru. Mundo natuma kumagadira nesa onatoka tangaza show Nakuru. Akambala me Nakuru maka komuni vanji pandu pamwe. We they are never anywhere. I'm buying a kebab. Madam, it's about marketing. I can look up and yeah. One hour, Coca Cola, yes, okay, good man. They market it, my market it. Back to date, no man, they don't market. Love and room, love out their kiosk. Coca Cola, fridge, Coca Cola, the posters, is Coca Cola. You, Munuza, okay, can you apart from when the winner, my own, my Kawaida, my Zubaruga, Omegale kawaida yu mundu kaliaiwa choka wadine nijoki numora choka I mean choka you fully do twenda ula sake twendo niu sake ndio nebuyai nijoki numora choka na ile choko metoke nundu wa methukisa no gwane mukinga na ngitani uga no ngozi ya sa wake ndo chenjia eh wa chenjia na nye kwanza nye bila 100% bala ne twa uyani mhm ndwa pita uyani mhm ni da nisi ndia ile da ne moyo kwa mhm masana wa mbia ne pike na pika sa asia na ne pika na nairo pika tena na ndia ne nji kila me iyo na kila kendo cho the no yedi ane kumba kate ni ne ndwa ilo ne nga uya la we mundu wa we we na kila ane nga ke uya dizoka with a name uyo kwa kuingi Alafu na hizo kome. Alafu na hizo sake tiwe tiwe ala sani wende ame uvuna kila musa. Ah bana. Bati kanya. Nye. Ndaiwe sake ya. Ndaiwe sake no uvuna musa. Na ndoke. Aye. Na ndoke uopote. Kana mama uti na mbali sio za mama uti na mbali sio za sake. Aye kana sio sio anguka kuma no sio kwa sio ndo nda hapa sasa. Wa sio sio mothembo sio ndo nda hapa sasa ndicho ona. Leta kwa na utavia. Ila na rekodi lakini kindu mwayo mwa na rekodi ya wathi weta promise ya mana ndo mwa ila ida wa woni aya ngotabye ukweli wathi wa kusau bya mundu umangita motezi anga nangu umangite ndo enda abasa wathi usulo enda abasa na ando ingi maiko thete uyo uitho wa mundu tionde ndo matuka wenda ukasau bya kindu green Rona dam nae wathi agone wathi apa ita ake kana bina na uda ukite tena No mundi ona wako no pala uza uko. I'm gonna take you.
Isipokuwa yu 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 tena Bosco, ala serious tuna Bosco, mungu wa
na ndani kelele na kama niko na you understand wana na hiyo akawa dia dia ndani amasa kuzini wa wabi kupanga mende ready boss kwa pepa lock na ona kana niko zile hakuna sura mambo tena lakini najua mwapo nikana wewe the clever ona sasa hivi naje kuna ndio clever kuna ngaka kama kuna kaka mwege wake wa wada kadikenge kadikenge lakini that is not the issue on that yet you na na ni vile mzogo is you on that excuse dear my point now according to my research na kila na okio find out na okie mende kana niko okie osa one man gitem na zije there no ya pili ya kwase nikana ya pili kwa and one the kwa kila mtu oka aspice mtu ya mbandi oka ati kutiki ya mbandi let me give out my point I'm a spice at oka ambia kutilambazi ya wani mani gita na wazoke dia ilo gayu yuto yu adiwa kana lidia wa inye tuwa ni muta iti in 1970s nika na kwa pili o mwende na odo mwa kuna wadhi ule kito zoke dia ilo ga ndato ilo kutumia nwa wabi nwa atumia ndato ila si wadhi unki ti wadhi unge ti wadhi unge take time ti wadhi unge wa spice wazoke dia ilo language ilo atumia na language ya kuraimu na kisazi kiecha omu kisazi kiecha anju yuwa ize kana niko pe wadhi wainia oka aina ata ula wadhi wa maleuni yale mwana ni wadhi kontrolwajwa na wadhi wa pili ino wadhi the message yeo sink na the current generation yuwa na kisa akeju mbadhi ino ndo siyadeketa mwini haka iku na hana soko taimu mbadhi ila utunga utunga te wate yeta mbiti isi atene stay lino ya atene lakini yuwa nela luga ila jie mutani yuwa nimeo mbidena ndo demote yu kumba yu ni wa mprinji the gap kumba 1970s ina utu ni miaka ya millennium ya kwa mme 2020 something with ya yu nisi atesito mwini na soko taimu ala tuwa this studio tuenda studio ina punch na quality ya omondi nono ni kitu cha mbele ni believe ya quality na quality ni yeye ta standards ya wale na ni abadhali ni ende studio nene ne record wa dio mwe kwenye di studio chipa ana record mba bimbinge na kinezi onda quality ni yeye tayari na hivyo ukaangona hiyo na baby na ingeno okay jamaa unge ani approach ni mu direct wa dio na ni mu kata nemo tethezi ya pata mpe good music na wakana mwenye studio standard ina quality na zaila toki ya takuka kukuna ila studio adhi yoko zodi honge ewa pana pesa yuzi ni mpingi mumuka huko ni yaba meja mbeza cheap is expensive bina wala nga zio realize mwono no convert iwe nikita hawakweka, ona simu yake kumba last year, ndiyezo mionza. Ningine waza tu tethaniyata. Yunu waka wani approach. Nana kama itai muna teka na kunenge attention. Uke mkutethezi. Na nina wana wina potential, na nina wana kendo keu keki ya wa. Anu nduwa first experience, ila nina waka hapa fili. Kendo keu keki ya wa. Yuko li tenu kwa standard ya wadi, yuko hata studio, nuko hata kina. Kasi yuko hatu kama the director wa video, akato shoot kwa li tenu. Wadi yoni wadi standard ya national. Na kuroka ndio yuko na ingia bautani wezi kuwe. Na wadi kuwe wa yuwa kuna katine. Chumana ni? Wezi waka ingi choka ingi. I will not give you time. I will not give you my time completely kabisa. Nonu wewe kitu chambe wakawa na akili yako. Na kenge. Na nukwenda. Pandwa make a decision ino wezi na yo. Niko konzo tu wezi ukule ba wezi ukule ba mamboga. Ukona mundu wezi ukule ba mamboga zi ula YouTube. Na ewa YouTube. Analysis yangu ya kitu wa hati, ikachati kangi ya negu wa Facebook, ati kona neti ati undo, ati ando maiva wa, ati maiva wa YouTube. Zune ando mewa analyze? Mewa analyze. Mama boga? Zune bloggers, bloggers inge bandia. Yue, uisi jamba, ae, utuana mundu ya kiwa hita mfano kasolo, ati YouTube, 1.5 million. Zune,
I'm going to go to the house. Oase alamutinda na chela mo nange no mundu wa kidekane tuona utezi ona ndezi ngitake mchambe ndezi YouTube ona ndezi moja atache simu ya kadunu lakini ni what the best advisor no ana yu ndo ronde na zaro videos ya mazo bendili ni omweta videos wetu wa you are in it wengi no na yu with the why kwa ngeli 10 sieni iba na kuendea so ika kile kitoa resolve what is saki I want now to build my brand. We na bina. No one has again. I mean, very strong. This is a long time. Sure. Nazaki na za already apart from music is a very big contractor by the way. And wala mukanda kwa kwa number. Saki nyenye kali kwa na number. Zaki wa kita global. Nati yema. Aya nembo. This guy is more talented. And with the best Mason and the best guitarist at the same time. Isn't it a rare gift? Na pia good vocalist. Sure. Ukaoke dia mundu azingita pio ndingo wase. Unge ukaedia na wazi mzio pio ingita na kazi pasi na wapo. Ndio kweli. Lakini mundu ana combination ya talent. Na zune nzia moya. Ne ingredient ya moya kuivya atwana kuivya areka na sama no pio. So dia zile zalo kwa ndo mwa advice. You can tie advice. Usi saki hiba mundu wese kiwadi. Kwani wizondo udhuguma wana iweze maudhuguma kwana mawazo magwa iweze kubaluka lakini tukaamba change tactic tactic ya undo maudhuguma tena tita yuno ndo kaije vinala na saa game ata saa cd internet cassette zendo taisu juu sasa hiyo kaija wadi tuikita uta online ndo mama nye inge tumate ground ground ni mock tuko songa mock show lakini ndio sasa ni kwati wonda na watu na kwasi sector ya wadi yo mama the normal sasa why so mama ngoda pio kindwe jimu ndo lokho tena matukwa no labo ipo etenga ipyo skiza pa yote lakini sekta hiyo ya music ndio ime mix hiyo sure akiangai I'm telling you ainge mongo thaithi wo wetha wo thaithi wake bindu ni joke tumi hiyo ndio taito takwa niki te that ya kuneka hiyo ndio ndio isa umelela bando umelela na anga ni ngwate kana anaemwa nyumba la aya sasa kwa bandu ba malaria by the way kuna point kwa yangu none hiyo watu kutoka nyumba malaria Eh na wewe nene unakuwa ni kwa yeye. Tuende mo believe me. Wa kunyamba ndeme mix hiyo pio kabisa wewe the yule mundu la ukodena no la wewe tena yule wewe tu. Itwa dimo. Lakini ndio yule yuta kwa tazet koko peli. Tatoze mtaze yule yeta kwa mtumea takwa. Ndio na pepa na ile uthinga petoka beyond nezo tu kanene no sasa yendo sia ziambe. Nambio utena ni nando makwa naona ndo aina tisa sawa kwa huyu ni chongo huyu ndio tabia ngapo ya peo challenge sikikita ambe ni wa music tisa sawa pema jambi pema jambi kwa ame comment mimi ke you kana na believe sisi ne papa ndo kwa the you believe sisi aje ni mwe ali sikiza over workout you know na believe ya ndo success na kwa sikiza na kwa sikiza kwa tabia sikiza wazizi wa na jana tena wazizi wa na tena nene bwa ya unga yua kona kila kitu chote na ona namba ile ya eje ba ukasoma numbers 2323 kuiwe tisa sasa lakini kwenze Nene anga ni mwana. Azivo. Aya. Wewe ngoa kumbali ukatae zivo. Kamati ku? Kuna point. Kuna point. Ah, upande ya kuivali ndondwe. Aya, najuma pinda mainge. Pe andomoka ama pinda mainge mtu anaona mundu. Tatizo kwa kube.
nindo na ila tazi palango ndi mondo lango zokomana nake ti sasa ti ndi ne wase kitoya music uye the awards yendo ilo kutome ana kwandike ndo kuzo ni andeta na kedoi anga iwakwa be wa kude sa umelela vanhu wa chumbe ande ndi uzume ande wa zata na ni yena ulabi zena na ndi mulesa ke bona You know, get a baba sakem. Sakai kwanda bi last recording. Where get and? Yeah, kwanza ilana kita ilana akon. Nzi, I think it's 03. First, kana last. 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 Kwa mwezo na kwanza kwa dhiyozi wa usiwe tu ne weta angaide kemana wa usiwe tu ne maria muda pita sio. Nesa. Kidogo. Kuma 03. Mpaka umonde pepe. Nene na record. Ya kama oju. Ya thandei keta wa. Ya thandei. Yiku mebido. Yumi ya kesi yo. Yumi ya keno yo. Nde. Kedi wa. Every mwaka. Nungumazia album. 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 We on our way there. Apa madu. Tipo nguenda. Nenge na next week. Wa kelinga ya thandinga. Kuna. Na yiku huni pape ye point ya. Kwa nieno. Wa tato zizi ya. Aumea. Me successful. Right now. Na me kwe liyo. La pengine. Me the etro. Me mix it. Was it your wazu? Add work, a meka, and the moment is worthy every month, year in, year out, every month, every month, every month. Okay, there on another Mondo, Mondo, doing mix it. Mondo, the way get a bit in, and no the committee, and none of the committee, no go away, but all know the committee, all the bidia, Guyana, and go away, and a phone, where I say, challenge. Kedo a neck, Guma 03, with our wicket, and the deal, Natimbez of us, I don't know, Kuma, what I tell, and then knows where they are killer, or 11 in the work, the commander, or not, will say, you're not the commander, or come your Hawaii, or come your Hawaii. I'm not the man, but the man, but the man, he has a particular. Huko kwema ndio lea lakini oju oju tukisa wengotia sawa nuende na nungoya tu na kwa nungoya tisa sawa ni ambao kwa lakini siku ma next week ndio kwa kwa kala ndio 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 Oh, what do you are a court? No, don't invest immediately. That was the second day, the girl in dinner show. No, what? You are here, you want the Mokan Lang in the Kuan, so the other man or so, and again, and then get his hour. Okay. Now, so I'm going to make a lot of other Raga, I get a red rag, or never. Once I did Okay. Aone ni wake ya hati kingaya kala ethe na kuma binda. Peke ndo jaza ja passion ni passion beats talent. Poke ndo wawe tamutezia uwe ne sa ke sa indwe na kila kendo when all it takes. Kwenda we pa huko kwanza. Pa huko kwanza asiwa ngi mix kama hiyo. Lakini you you uka aliolanga kendo ile mindset ya naweza kuma wewe wendo we ibulele uyani passion passion unao na wewe waka hapo ni kati ni kuna kaange na kaange ndio kinacho pesa yake ni zero ndio kuna pio juu kabisa na tena mkunzi ndio ndio kwa sababu pesa yenyewe ni kwa mimi wa dio mwana ni ona basha ngeli ara ndo baada ndo kwa mimi ndio watu wa market ndio wa market na mbali nzio pio lakini ona bailu tukaamba tukaamba ku upload kila ndio tuamba ku upload uwe na mbali nzio pio kila ndio tuamba ku upload mbali sio the lock net sio ndike I think ndio kitu kwa mbali nzio zero kwa from there I mean, you see on the right, so steep you see, and you can see Palazzi and the right quality. Rambi, you work on the rest. And you by then, whether you see, you don't get Palatra, try lately, you see, you could be a booker than you took on it, but the Titanu, and that to maintain that quality. Where the Mwingo, you do as I give Mundungi Mundunas, you get to a letter, you get a letter, you manage, you don't know you. Wewe kala wewe sile kile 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 ni joyika. Jiachilie. Ile yachilie. Tukila ke boy. Yutini anyuba. Tiza azabu. Na mwezi sema ndio mtumia nende ne wa ward school. Sure.
Thank you.
kabunda. Eh, you mondo isake. I think peg baro promise and magu ndukauma zato anda ndo maikula sake ndiye ba umye ba eh promise ando mashambiki magu kem. Mashambiki magu anienda kumata byai. Ningwetha you ni nasio kachukwane. Anasi yoga na full force. Ibinda ila tiutia chathi. Ngone ka ila munda bya. Na hindi njuka kwa kila tiki hivone na choki zio ndo mungu nenga. Masyambi hindi panenga. Ina nenge maizi yoko mba subscribe. Nenge kwa sake imo ene kina official. Lakinyewe. Ene, yu mwono mudeta? Yes. Nagu? Nye, na kwa ninamubia kwa mashambiki. Alama tinda ya mangoliti sake ya hindi yipa sake ni waka. Sake ni mwana wa hali, mwana ni ito miaka sa hindi almost kumina ke, kumina miaka 18 na apart from kuna hivyo ndo kuna hali ndo na kwe kita mamba inge tuwe mwana. So, sake ya ba, kwa una hai mashami kela mkulaje sake, mwana muna mkulaje mana kwa naruona mwa respondi kwa kwa comment section. Na ninge otoni ni kula chena asihaila na ya tomo ni wakopana nunga uwe nunga muadhima. Na hindi nunga muadhima, hondo mweka, hondo mwere mweka, nunga muadhima. Kasi kwa hindi ya listi, nunga mse, kiliwe hindiwe kende ya ngewe mpesa ya kaya kaya. Ndiwe, kaya kazu. Nguzi. Nguzi wa mutumia. Na wani ni mweka, kwa hindi nunga kuna hawa, kasi kwa hindi ya tomi ni uwe, akina mungi, akina mudhama. Nunga na kina mudhama. Meanwhile, nendo mwea. Bye bye. Till next time. Thank you. Sandia, sir.